kujigamba sana. Sifa zetu zinajulikana. Woman on fire! Ni ECG Dar es Salaam wanakuletea No Woman No Love, No Love Special Service for Women 2024. Oh yes, yule mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kwa ishara, miujiza na maajabu, Apostle Mtalemwa pamoja na mama Apostle Mtalemwa wanakukaribisha katika ibada hii muhimu kwa ajili ya wanawake. Utapokea mafundisho na maombi maalum kutoka kwa Apostle Mtalemwa na mama Apostle Mtalemwa. Ili wai ulio ndani yako uponye ndoa yako, uponye familia yako na taifa lako. Uhai wa hii dunia uko kwa mwanamke, na ndio maana iwe ni kisayansi iwe ni kibiblia, mwanaume hana tumbo la kubeba mtoto kwa sababu hana nini? Hana life. Atongefanya operation kiasi gani, uchukue mtoto mweke ndani ya tumbo la mwanaume, hawezi kaa. Hana umbo kwanza, hana kile kizazi, hana lakini zaidi hana uhai wa kumlisha mtoto, kwa sababu uhai anao mwanamke. No man. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 20. Adamu akamuita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Kukumbuka, ibada hii itafanyika tarehe 15 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2024 kuanzia saa 9 alasiri ndani ya kanisa la ECG lililopo Makongo Juu jijini Dar es Salaam, karibu na chuo kikuu cha Ardhi au Dawasa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756054641 au 0756444470. Watu wote mnakaribishwa katika ibada hii maalum. Mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vya juu, Apostle Mtalemwa pamoja na mama Apostle Mtalemwa watakuhudumia. Hautabaki kama ulivyo.